ready to present you a play entitled Change. So sit back, relax, and enjoy yourself. Be our guest. Welcome. Hey, what's your say? Saseni, school mingi, kerembo mefika. School mingi, ni mwa miss. Njatubalia leo ababo. Mesia nile. Nisikili suria. Kanyaga. Kanyaga. Excuse me. Have you turned a class to be a market, a disco? Mapevi, darasa ni hoteli. Get out of my class kwa unakulia darasa. Out! Naondoka kama mzazi. Bakshin. First, I remember yesterday I gave you some work, eh? Kama unajua jifanya kazi yangu piga maka. Agnes, I can see you have not done it. Eh? Have I said, kneel down! Oh, I can see you have done my work. Oh, you are very good, eh? Kazi yako kwa api? Ata ujui kitabu ni uliandika mwisho lini. Kiremba, you have not yet done even today. You are so you. Dabi! Wewe, utoki kupiga pigo kule chiku. Indeed, hey, ata siju ni waambie ni. Don't you know you are from force? Exams are around the corner. Na nini kurukaruka. Kazi ni kupata ii. Mutapereka hii university. Oh. Nimewapatia dakika tano, nikirudi kazi kwe mefanyo. Awe, kwenda. Shia. The solution is sit down and keep quiet. Repent. The Messiah is coming. Nye watu, by the way, mali tumetoka ni mbali na mali tumefika, hakuna. Mimi nimechoka kupeleka Daudi nyumbani. Nika mnataka, hiyo ni shida yenu. Tabi unaona jei maneno. Balai tena sana. Mukoro alinifukuza nyumbani, ona vya tunavaa. Angalia nimesha tunaishi na we, Clemo. Mi masa linchepa mbaka specs zikageuka. Jiji wa atachia hapo, stack yako. Mali tumefika, wacha tutukua watoto wazuri. Tufanyeni hizi assignment by the way, zitatusaidia. Nadhania hizi siku zimebaki, we can make difference out of it. Sindio? Yeah. Chabu tukueni serious. And after some few months, when they decided to change and concentrate to their education, this is how it was. Hey! You are so quiet today. Ata nilifikiria mko shule form 4s. What has happened, eh? Shut. Uh-huh. You repented. Sinifurahisha wewe. You can repent. Mambi, I can see. Agnes, you repented? Change. To the worst. Madam, I'm a repent. I can believe because maybe you are a good person. Na kazi kwanza nye niliwapatia ndio repent? Agnes, you mean you have done my work? Yes, Jacopi. Indeed, God is working. You have done also. Yes. Hey, ya kwata siangali na cho yobo. You always do my work. Mokodino, umefanya kazi leo. Woo! Hey. Indeed, you have changed that, eh? And this is how you should be, eh? Instead of making noise in class, kuruka hapa, kuenda huku, you should sit down, msome, eh? But anyway, it's good. Ata nimewapatia lesson. You can go on with the lesson, eh? And that was our play. Thank you.